Nyeri County. Wah. One is by the sort, Nisuzu, the Kaka, Isuzu. One company Isuzu near Kenya. Kila basi hapa ni Isuzu. Epucheki. Isuzu kazi mzuri mnafanyia wa Kenya haki ya Mungu. Kutembea karibu kwa kila basi ni Isuzu. Hizi zingine utapata tu moja kwa mabasi 6-7. Sio hizi tu peke yake, zingine ziko huko.